ni kisa cha Nabii Musa na Firaun. Firaun alifanya kibri katika ardhi, akadai kwamba yeye ni Mungu. Anawaambia watu, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi sijui kama kuna Mungu mwingine asikuwa mimi. Jamani, ana rabbukumul a'la, mimi ndo Mola wenu nilokuwa juu. Lakini baada ya kuona miujiza ya Nabii Musa mbalimbali, Nabii Musa akamwambia Firaun, naomba unipatie watu wangu hawa niondoke nao. Firaun ashaogopa hapo, mambo mengi alikuwa ameshaogopa. Akamwambia, nimekupa ruhusa, ondoka na watu wako. Nabii Musa kaondoka, wanatoka Egypt, Masr, wanakwenda Palestina. Walipofika kwenye ufuo wa bahari, kabla hawajafika, Firaun huku nyuma, majeshi yake, mawaziri wake, halmashauri yake wanamwambia Firaun, umefanya makosa makubwa sana. Vipi unamwacha Musa na watu wake wanakwenda huru? Hawa si watu wa kuachwa, hawa ni watu wa kuuawa hawa. Ndio Firaun akaingiwa na hasira na jazba, wakachukua majeshi yao na farasi, wakaanza kumfuata Nabii Musa na watu wake. Nabii Musa anafika kwenye ufuo wa bahari, Red Sea, hakuna njia mbele, na wakiangalia nyuma, vumbi ya majeshi ya Firaun. Wanakuja na majeshi wote na silaha zote, na Nabii Musa hana silaha, hana majeshi, hana watu wa kuweza kumsaidia yeye. Watu wake wanamgeuka Nabii Musa, wanamwambia Nabii Musa, umefanya nini hii? Umetuleta mara nyingine hapa katika jambo la hatari. Wanamwambia Nabii Musa, inna la mudrakun, tumepatikana sisi, tumekwisha manake. Nabii Musa alayhi salam anawaambia watu wake, kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, haiwezekani, mimi nina Mungu wangu ambaye atatuonesha njia. Mimi nina Mungu wangu. Angalia yaqeen ambayo Muislamu anafaa kuwa naye, kama alivyokuwa naye Nabii Musa alayhi salam. Hakutia shaka. Si wewe leo unaomba dua unatia shaka, dua itakubaliwa, nimeshaomba siku nyingi. Unaomba dua huku unaangalia watu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, muombe Mwenyezi Mungu na wewe una yaqini hii dua Mungu ataijibu na atajibu. Lakini wewe unatia shaka, unaangalia watu, kunaomba, unasema nishaomba siku nyingi, itajibiwa vipi dua kama hiyo? Lakini Nabii Musa anaonesha watu wake, wallahi mimi na Mungu wangu, na Mungu hatotutupa, atatuonesha njia. Na ndo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Nabii Musa, chukua bakora yako ipige bahari. Akapiga bahari, ikatoka njia 12, na kila njia moja bahari imesimama kama jabali. Mwenyezi Mungu anasema kataudi alazim. Kataudi maana yake ni kaljabal alazim. Maji imesimama, hakuna kioo iliyozuia, hakuna ukuta iliyozuia. Samaki wote wamekwenda wapi? Tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyoelezea Imam Ibn Kathir katika Bidaya wa Nihaya, alileta upepo wa ghafla, akafyeka matope yote kwenye ile barabara, ili Nabii Musa na watu wake watakapopita wasije wakateleza wakaumia. Nabii Musa anafika mwisho na Firaun anafika mwanzo. Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Musa, watrukil bahra rahwa, iache bahari namna ilivyo, kuna kazi tunataka kufanya hapa. Innahum jundum mughraqun, hawa ni majeshi ambaye tayari tumeshawagharikisha, maana yake tunakwenda kuwagharikisha. Firaun alipofika mwanzo, akiangalia jabali ya maji imesimama, barabara 12 si moja. Wanasema mufassirini, ilikuwa itakana Firaun sasa arudi nyuma, angalau atumie akili yake kibinadamu. Jamani, haya si mambo ya kichawi haya. Sababu alikuwa anaamini mambo ya uchawi. Huu si uchawi, haiwezekani mchawi yoyote kufanya mambo kama haya. Bila shaka kuna muumba ambaye anaongoza mambo haya. Mungu aliyatoa haya kusudi ili kumfungua macho Firaun. Lakini Firaun akawaambia watu wake, jamani, kama kuna mchawi duniani basi Musa ni number 1. Kibri imemzidi, wakaanza kutia shaka waingie kwenye ile barabara wamfuate Musa na wasiingie. Na kuna riwaya inayosema Jibril alayhi salam alikuja na farasi yake, akapita mbele ya farasi ya Firaun na majeshi yake. Farasi ya Firaun na majeshi yake walipoiona farasi ya Jibril iko mbele yao, wakajua kwamba huyu ndio kiongozi wetu. Unajua wanyama wana viongozi wao.
Basi wakaanza kumfuata wote, wakaingia ndani ya maji. Walipofika katikati ya bahari, kwenye deep sea, sehemu ambayo ndege ikianguka na abiria hawatopatikana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaifunga ile bahari. Hapo hata ukiwa na ujuzi wa kuogelea ya miaka 100 hauwezi kutoboa. Firaun alipoona sasa yeye anaenda kuangamia, ndo akajaribu kutamka shahada, akasema amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Nimeamini kwa Mola ambaye Bani Israili pia wameamini. Maana yake kibri aliyokuwa naye Firaun anashindwa kutamka kwamba amantu annahu la ilaha illa Allah. Alikuwa anafaa aseme hivyo, lakini kibri aliyokuwa naye Firaun anashindwa kumtaja hata Mungu. Anasema nimeamini Mungu kama vile walivyoamini Bani Israili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Firaun, al-ana wa qad asaita qabl wa kunta min al-mufsidin. Sasa hivi ndio unaamini jamani? Sasa wa qad asaita qabl, na ulikuwa ni mtu asi kabla ya hapo. Wa kunta min al-mufsidin, na ulikuwa ni watu waharibifu katika dunia hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Firaun, al-yawma nunajjika bibadanik litakuna liman khalfaka aya wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun. Leo tutahifadhi mwili wako we Firaun, ili watakaokuja na mfano kama yako baada yako wewe itakuwa ni funzo kwao. Lakini Mwenyezi Mungu anasema, lakini watu wengi katika alama zake Mwenyezi Mungu, miujiza yake Mwenyezi Mungu, wanaghafilika. Mwenyezi Mungu kuhifadhi mwili wa Firaun, wanatafsiri mufassirin wanasema tafsiri yake ni mbili. Al-yawma nunajjika bibadanik, ni siku ile ile ambayo Firaun alikufa. Hii ndio baadhi ya mufassirin walivyozungumza, wakasema leo tutahifadhi mwili wako ili watu wako waje wakuone, na watakaokuja na mfano kama yako, hiyo ni funzo kwao. Maana yake ile bahari ikaenda ikamtapika Firauni nje kule kwenye ufuo wa bahari, kwenye beach. Ni siku ile ile ndio inakusudiwa katika hii aya. Lakini baadhi ya mufassirini wanasema al-yawma nunajjika bibadanik, leo tutahifadhi mwili wako huu ila qiyami saa, mpaka kiyama itakaposimama. Na ndio wanasema baadhi ya wanazuoni kwamba mwili wake Firaun ulihifadhika toka wakati huo, na leo imo katika museum ya Egypt. Ipo ilihifadhika mwili wa Firaun wakati hakuna preservative, hakuna sindano ya kudunga maiti isiweze kuharibika wala kuoza, hakuna barafu wala friza wala mochari. Ni Mungu ndo ambaye alihifadhi, na mpaka leo ipo. Lakini leo duniani wanakuja watu, wafalme, viongozi, wanajua tarehe ya Firaun, na Firauni mambo ambayo aliyafanya katika dunia hii, wanakuja wanafanya mambo zaidi ya Firaun, zaidi ya Firaun, na wanajua tarehe ya Firaun, na wanaiona mwili wake Firaun katika museum ya Egypt. Sasa ndugu zangu, hii siku ambaye aliokolewa Nabii Musa na akaangamizwa Firaun ilikuwa ni tarehe 10 mwezi wa Muharram, ambaye ndio siku ya Ashura. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye na Abubakar walipokwenda mpaka walipofika Madina, baada ya siku chache anapata habari kwamba Mayahudi wanafunga saumu ya Ashura. Akawauliza Mayahudi, kwa nini mnafunga hii siku na kuitukuza na kuiadhimisha? Mayahudi wakajibu wakasema, hadha yaumun salih najja Allahu Musa min Firaun wa malaihi. Hii ni siku nzuri hii, Mwenyezi Mungu alimuokoa Nabii Musa kutokana na Firaun na majeshi yake. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia Mayahudi, nahnu ahaqqu bi Musa minkum, sisi tunayo haki juu ya Nabii Musa kuliko nyinyi. Fasama wa amara bisiyamihi, Mtume akafunga na akawaamrisha masahaba wafunge, akawaamrisha. Wa amara bisiyamihi, wanasema wanazuoni, hii ndio saumu ya kwanza iliyofaradhishwa katika ardhi kabla ya Ramadhani. Ramadhani ilikuwa bado,
Saumu ya kwanza iliyokuwa fardhu ain ni saumu ya Ashura, lakini Ramadhani ilipofaradhishwa katika mwaka wa pili, Mtume akawaambia masahaba, yeyote ambaye anataka kufunga Ashura na afunge, na asiyetaka na awache. Lakini akawaambia faida yake, akawaambia yeyote atakayefunga siku ya Ashura, ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qablahu, mimi nina imani atakayefunga saumu ya Ashura Mwenyezi Mungu atamfutia madhambi ya mwaka nzima iliyopita. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoendelea kufunga Ashura katika maisha yake, mwisho wa uhai wake, maswahaba wakaja wakamwambia Mtume, ya Rasulullah, Mayahudi pia wanafunga hii siku ya Ashura. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, fa in baqaitu ila qabilin la asumanna tasi, inshallah Mwenyezi Mungu akinipa uhai nikabakia mpaka mwaka ujao nikawa hai, nitafunga Tasua na Ashura ili kuwakhalifu Mayahudi. Maana yake nitafunga siku ya 9 na 10 ili kuwakhalifu Mayahudi. Lakini ilipofika mwaka ujao, Mtume akawa amezidiwa na akafariki tarehe 12 mwezi wa Rabiul Awwal. Mwezi wa Rabiul Awwal Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafariki, lakini akawa ameacha maagizo. Ndio unaona wanasema wanazuoni, njia bora ya kufunga Ashura ni mbili, na moja ndio bora zaidi. Iliyokuwa bora zaidi ni kufunga 9 na 10 ili kuwakhalifu hao watu. Hiyo ndio bora kuliko yote, kwa sababu Mtume ameacha maagizo, pamoja na kwamba yeye hajawahi kufunga, lakini aliacha maagizo. Na ndio wakasema baadhi ya wanazuoni, ikiwa utashindwa kufunga 9 na 10, angalau ufunge siku ya 10, kwa sababu Mtume katika umri wake wote alikuwa akifunga siku ya 10 ambayo ni siku ya Ashura. Na wakasema baadhi ya wanazuoni, ikiwa hautojua tarehe 1 Muharram ilianza lini, hujui tarehe 1 ilikuwa lini, tarehe 9 ni lini, tarehe 10 ni lini, basi itabidi ufunge 9, 10 na 11 ili kuaminisha. Maana yake ikiwa tarehe 10 ndio itakuwa tarehe 9 na tarehe 11 ndio itakuwa tarehe 10, wewe umeaminisha, umesalimika. Maana yake hiyo siku umeipata.